karibishanga, hata unaweza kutakaa hapa, ujue Kiluya, waanza kuongea kitoto, utaona tu wanasema huyu ni kijana yetu. Ama mimi nadanganya? Huyu kijana mnasema Malala. Wewe angalia hii kiuno yake, si ni Ojalu? Wanajua watu walikuwa wanasema, na mimi nikapima Malala sana, nikaangalia na mikuna yuko tofauti. Wakati yeye anaanza kutusu huyu mheshimiwa Wetangula, mimi nashangaa. Anatusu Mtavati, mimi nashangaa. Wetangula na Mtavati wakikaa pamoja, wakisema wabila tuwa kitu kimoja, yeye analaumu ataki. Hii kiti ile Wetangula alikuwa minority in Senate na minority na deputy minority, wote ni watu wa Siaya. Malala ni wa Siaya, Orengo ni wapi? Nilienda kuchunguza sana. Nikasikia ground father yake alihama akakuja Butere kutoka huko ng'ambo. Ukipita kwa mheshimiwa wa Paranyani huko ng'ambo. Wakati alikuwa hapo Butere akaanza kuroga watu. Are you serious? Akafukuzwa. Akakuja akaenda kwa landi huko Mnyasi kwao Mtimba, former Kanzale MCM wenzangu. Wakati alikuwa akaitiwa shamba hapa Butoto akanunua. Sasa yeye tukikutana town alikuwa anasema yeye ni mtoto. Nataka kuchambia watoto, yeye ni nyumba kani. Kwa watoto. Kama yeye ni mtamani, asema mimi ni nani? Mtamani. Lakini msisi walio wengine, watu kutoka nje wanakuta wanajifanya walia, alafu wanaanza kuongea mambo yetu. Yeye alipata kura ya useneta. Akia Mungu akisimama Saida Liguruwa hawezi pata. Hawezi. Na mimi nataka ambia wanasiasa wenzangu, party leader wa Fort Kenya yuko hapa, mimi nakuangia MC. Sisi mtu akikuta kusimama kwa party yako, kuwa kama wale watchman wale wanakuanga wale soldier wa Golf Hotel. Weke kitu yimunuse, tuone kama ni mwili. Musijaribu kusimamisha watu na mikabila zingine, akikuta hapa anaanza kutusi mtu wa mrembo. Sitakuwa na mambo mengi ndugu yangu. Huyu kijana analia yeye na mtoto. Mimi nimeenda kwa kanzo miaka 25. 25. Sisi ndio tulikuwa na Moi. Sasa saa hii hata hii ndio tumbo hii ikatoka. Ameomba saidie yeye. Akuja ataenda.